Naitwa Peninah Mwangi, principal wa Ngombeni High School. Uhusiano wetu na superior home ulianza mwaka wa 2022 mwezi wa 8. Hiyo wakati ndio tulikutana na superior home. Kutoka wakati huo imekuwa ikitu support na mambo ya sanitary tiles, na hizi sanitary tiles imesaidia shule kubwa. Imesaidia wanafunzi wengi. Ukiangalia Kilifi County, wanafunzi wetu wanatoka jamii ambazo hazijiwezi, ambao wanakuwa wanasaidiwa. Wengine wanakuja hawana shopping, hawana chochote. Lakini sasa kupitia hii uhusiano wetu na Superior Homes Kenya imesaidia wanafunzi wengi. Hata mwaka huu tunaweza kusema tumesaidika kama shule, na wanafunzi kusema ule ukweli wana appreciate vile hizi vitu mnatuletea zinakuwa zikiwasaidia. Stress nyingi kwa wanafunzi zimepungua. Wanafunzi wetu wamekuwa wasafi, na hawakuna mwanafunzi anatoka shule kwa ajili ya kutokuwa na hiyo, ama akakosa kuwa darasani kwa sababu ya kuwa hana hizo vitu za kutumia. Kila wakati wanafunzi wetu wako na raha, na tunafurahia kuwa tumejuana na Superior Homes. Kwa wakati wa mfupi tumekuwa na wao, na tena tunataka kusema asanti kwa vile mmekuwa mkitusupport. Asante sana. Kama mwaka jana hii shule imekuwa nambari 2 kwa the whole sub county, and nambari 32 kwa the whole county out of 190 schools. So tuweze tuseme tumekuwa tukiperform vizuri kwa masomo. Tuseme morale ya wanafunzi imeinuka. Wanafunzi wanafanya vizuri. Hata saa hii ni vile hawako karibu, mngewapata wote wako darasani wanasoma na wako quiet. Ningeomba kama inawezekana mufikie shule zingine ambazo ziko na wasichana, hasa hapa Chonyi sub county. We have tumiko na shule nyingi, na ikiwezekana pia mtutafutie nafasi ya kuja kuongea na wanafunzi wetu. Pengine mnaweza mkawapatia mutisha waweze kutia bidii, na pengine waweze kuwa kama nyinyi, waweze kusupport wengine. Ningependa kuambia congratulations as you celebrate your 20 years being in this industry ya kujenga manyumba na kujenga jamii na kusupport jamii. Congratulations, congratulations, congratulations. Absenteeism.